Wangapi wanaunga mkono nione tena? Niko hapa na mama Martha Wangari Karua. Asante. Kitelengela oye! Kitelengela oye! Asanteni kwa kujitokeza kutusikiliza. Mimi naunga baba mkono. Gharama ya maisha iko wapi? Lazima iwe agenda namba moja kwa hiyo mazungumzo. Mambo ya electro justice lazima iwe ndani. Maisha ya Wakenya lazima ishughulikiwe na ile pesa tunatoa kama kodi. Hatuwezi kaa kitako, wachache wakule kodi yetu, watoto wetu wakiangaika bila fees. Sisi tunataka kuambia wale walinyakua madaraka kinguvu ya kwamba Wakenya hawataogopa kuitisha haki yao. Hata waue watu, huwezi ukaua watu milioni hamsini. Hatutaogopa. Mbeberu aliua Wakenya, hatukuogopa. Hata hawa, endelea na hiyo kazi ya kuua watu, lakini hatutaogopa. Na utakuja kulipa, sababu katiba inasema uheshimu maisha ya kila mtu. Sisi tunamwambia tumejikaza. Mtajikaza nyinyi? Muko tayari? Hata sisi tuko tayari. Tutajitolea ndivyo zote tuweze kufaulu. Na sababu mnasema ni maandamano, basi tuimbe ya maandamano. Wakenya msilale, lale, lale. Wakenya msilale, bado maandamano. No, maandamano. Tubadilishe tuibe bado maandamano. Bado maandamano, maandamano, maandamano. Bado maandamano, maandamano, maandamano. Bado maandamano. Sasa jam